Okay, sasa si nikuambia? Mm. Sio kutoka pale? Eh. Okay, sawa, acha niingie hivi kwanza. Afande. Basi. Ngoja kwanza. Siwezi nikapepa bure. Sawa, niwazilie. Niwazilie. Leta pesa. Unazika nani hivi? Lazima unilipe. Hebu niwazilie. Afande lazima unilipe. Nimesema niwazilie. Afande lazima unilipe. Sasa ukulipa na niwazilie kwanza. Niwazilie nikulipe. Wewe. Mimi ni abanta ba abu uzinitishe nikuulize eh umenipa kutoka hebu niwajirie nimekupepa unataka kuenda aje na ujanilipa pesa fanya hivi shika girauni nishike ninapeleka wapi shika girauni kwanza nipatie pesa baba Afande nipatie pesa hebu uzishuke nimesema uzishuke mimi nakwambia Afande lazima unilipe sasa uzishuke ngoja nikupe ngoja kwanza mbona utaki nishuke nipatie pesa unataka kutoroka niwajirie nivai hii kitu nipatie pesa nivai hii mavi nipatie pesa Unataka pesa ngapi? Sini 100. 100 kutoka huko mpaka hapa. Ni 100, nipatie okay. Pesa yangu bwana. Tero niingie kwa fanya hivi, niingie kwa station, hiyo police station, niende nikupige. Kuna wewe unataka kwenda kunishika. Mimi Utaniingiza huko? Afande siende. Nimeza mtu nimeza. Hapa ndio mwisho na unanipa. Unipeleke station. Hapa ndio mwisho na unanipa 100. Nakulipa 150. Afande hapa ndio mwisho na unanipa 100. Kuna mafande huko. Afande. Abande, leo lazima unilipe. Abande, leo lazima unilipe. Nilipe. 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 Sungoje kwanza. Kikutania atakulipa. Abande, nilipe. Nilipe. Unanilipa ama unilipe? Ngoja. Unilipa ama unilipe? Nakulipa. Abande, nilipe. Sungoje kwanza. Nilipe. Unajua kwenda station. Kwenda station nikulipe. Kwesi nikaenda station. Kwenda station nikulipe. Kwesi nikaenda station. Hakuna mtu atakushika. Mimi nakulipa. Ulinisimamisha kwa barabara ukitoa uko na pesa. Okay, twende ni station. Umesoya tabia mbaya bwana. Ni violence. Unajua unanishika ni violence. Nipatie pesa. Unani violence. Yaani unanisimamisha kwa barabara eti nifikisha hapo mbele na hutaki kunilipa pesa. So ngoja kwanza nikulipe. Nilipe. Ngoja. Nilipe. Lazima unilipe. Nilipe bwana. Ngoja kidogo. Nilipe bwana. Ngoja kwanza uziniguze, uzinipige hivyo. Unafanya nini? Ngoja nikulipe. Ngoja nikulipe. Nilipe. Nini? Hizi mwanzo haina credit. Unipige. Abado unanilipa? Unanilipa? Ngoja, unanilipa afande. Ngoja ipigie usiweza kuja hapa nikulipe. Usiasi nini? Nilimia. Nilipe. Afande nilipe. Usinichapwe. Nilipe. Nilipe afande. Afande nilipe. Afande nilipe. Usinichapwe. Nitanyuka afande. Afande nilipe. Niwachie. Eh? Wewe niwachie. Unanilipa ama unilipe? Usinichapwe. Eh? Nilipe. Usiweza kwa. Lazima unilipe. Fanya ziwezi nikakuachia. Sitwende station nikulipe kidogo. Siwezi, lazima unilipe. Ngoja nikulipe basi. Nilipe. Si ngoje, leta namba yako.